hivyo siku ile tumekojea sana. Na nimeambia askofu mtarajiwa Ben akiona siku hii imefika ajue hata ya kurudi kwa Yesu itafika tu. Amen. Na mimi ambaye nimesimama hapa nampenda Yesu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na mke wangu ambaye anaitwa Lucy, yuko hapa pamoja na mimi, naomba wasalimie hewani. Mabishofu ni wake, bishofu ni mke. Asante sana. Na hapa nyuma yangu kuna watumishi wetu wa Mungu, kuna wengine wako hapa mbele yangu, na itafika wakati unaofaa tuwatambulishe. Wakati unaofaa ukifika, tutawajulishana kwa watu kila mmoja wenu, lakini tungependa kuchukua nafasi hii niweze kumuuliza mtarajiwa askofu aweze kusimama tumuone, aweze kupigia wa makofi yake ya siku hii. Hiyo kelele mzuri. Kelele inamaanisha mafuta. Bila mafuta hakuna kelele. Na leo tunaenda kupata referee mpya ambaye ni mke wake. Tunaomba naye asimame tumshangilie. Asante sana. Na tunaweza kuketi chini. Tunashukuru Bwana tunapoona Ben akitaka kusimamia. Bishop Ben naye mwaka mwingine ndio tumemweka wakfu kule Nakuru. Na ningependa uchukue fursa hii ukaribishe mmoja wenu karibu na wewe, umwambie karibu kwenye ibada ya kuteua Ben awe askofu wa JCM. Kule kinais, salimiana, tuyo wacha kususpecti uzi mtu mzuri. Kwa salimia yeye, salimia yeye, salimia yeye. Asante sana. Alefe Use wa Kujiri ameniambia hapa hapa. Hako wapi? Asante sana kwa Kujiri. Aliye kaa karibu na yeye, askofu Mada, ndiye alinitambulisha kwa Bishop Ben, ndiye alileta Bishop Ben kwa ofisi yangu mwaka uliopita. Na tunaweza kujuliana. Na tunashukuru Bwana na mzee amesimama. Mzee simama tu. Asante sana kwa yako. Tunashukuru Bwana. Na wale wengine ninaona tuko na mabishop wengi sana. Thank you bishops for coming. Thank you reference pastors for coming. Ila tungependa maaskofu wetu wasimame, maana ni askofu anaenda kupokelewa leo. Tuwaone kidogo kabla sijaanza kuhubiri. Askofu wote simameni, tuwaone. Bishops, can we stand up? Can we be a standard? Mwanaona maaskofu hawa? Askofu hawa, tuwapigia makofi jameni. Na wali ya wako mbali? Asante sana bishops, Mungu wabariki. Kwa kukuja ni usaidiana kupokea mmoja wetu akiwa askofu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatarajia wageni wengine wafike. Ndio tuko na viti hapa ambazo hazina mtu. Na tunaomba ya kwamba muongee polepole watu hao, muongee polepole ama niwafukuze watu wengi. Polepole. Ndio tuweze kuwa na wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukishafika hapo, nitaomba ndio niweze kuleta neno la siku ya leo. Najua tunaonekana mahali kwingi Kenya na nchi zingine. Naomba kila mtu ambaye ananitazama ajue ya kwamba leo ni siku ya JCM. Headquarters zake hapa Kenya, na JCM imewaka huu kwenda kutoka nchi zingine. JCM ni watu wazuri, wanapenda watu. Karamuki yetu yako. Ya, wanapenda watu. Na mimi nilikuwa hapa Januari tarehe 28. Na nilipokuja hapa Januari tarehe 28, nilitangaza ya kwamba Bishop Ben ambaye popularly anajulikana kama nani?
Ya nikasema kwamba tukua askofu ndio niletee malalamishi na kelele na maswali. Na mpaka sasa miezi sita imepisha hatujapata kelele. Na kwa hivyo tumekuja hapa na ujasiri mwingi kuweka wakfu ya askofu kwa jina la. Na mtu yule aliweka Ben wakfu awe Alfred hapo hapa pamoja na sisi. Ndiyo na kumpaa heshima hiyo asimame aonekane. Bila huyo ndio huyo ndio mpigie makofi haleluya. Huyo ndio alitangulia kuona kuna mafuta ndani ya huyu. Na sisi tumekuja sasa kuikamilisha. Haleluya. Na sasa akiwekwa wakfu leo akiwa bishop atakuwa na uwezo wa kuteua mapasta, atakuwa na uwezo wa kuteua viongozi wengine wa makanisa, atakuwa na uwezo wa kufanya kazi yote ambayo inafanywa kwa ofisi ya askofu. Na kwa hivyo we wish you well there in the name of Jesus. Na tunaomba ya kwamba mke wako atasimama na wewe bega kwa bega, kwa sababu hii kazi kulingana na vile Yesu alisema inahitaji mwanamke. Bishop hawezi kufaulu kwa peke yake, inahitaji mwanamke. Na ndiposa tutakuwekea mwanamke huyu mafuta ndio asishikashike manguo yako matakatifu iharibike. Mwondo wa kehuti ndio ingia dhenu na timu wame ni shida anga. Kwa watu wa mwedera mwondo uleshimu utakia hii ya kashi torano ubi ya kashi vora na asika kwa shikio dhenu mutumio shuwa. Na tunashukuru Bwana. Ile mkulima hako hako anaitwa Karano. Umemona? Yewe. Apigwe mkofi Karano kula umemona kasi mzuri sana. Ya imani kwa hapa Kenya. Karamu tunafurahi na ile kazi unafanya. Kuangalia watu wale wamefinika. Nilikuwa na India juzi. Tulikuwa na ile mama tukamwombea hapa aende India. Alafu mimi nikakuona na yeye kiomba. Thank you. May God bless you for the good work you are doing. Na shaitani ya kuinde uweze kupigwa. Sasa, ningependa kuomba ndio niingie kwa neno. Na wageni wakiingia nitakuwa ninakata kidogo roho waweze kuondoka. Ninakata kidogo ninasema wameingia kama waheshimiwa hao wameingia ili tuweze kufanya kazi pamoja vizuri. Wacha tuone. Baba, katika jina la Yesu, wakati wa kuleta neno lako au dakika chache umefika, naomba ya kwamba utanitujia kama vile unaona inafaa. Bariki kila mmoja ambaye atafikiwa na hili neno akiwa hapa akiwa bali. Tubariki Bwana, fanya sisi tuweze kuishika na kuielewa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Sasa ningependa kuanza na neno liko First Samuel chapter 22. Tasoma maneno mawili, Old Testament na nisome New Testament. Hii ni kwanza la Samuel wa kwanza sura ya 22. First Samuel chapter 22. Linatuonyesha ishara ile inaonekana Mungu akianza kuweka mtu mafuta ndio wanadamu warudi wamweke. Kumbuka kabla hatujakuja kuweka Beli mafuta, tuliuliza watu kama Mungu amemweka mafuta. Mumeona Mungu akiwa na yeye? Mumesikia Mungu? Na kwa hivyo Bwana ndiye kwanza anaweka mtu mafuta. Wanadamu ni kukuja tu kudhibitisha ya kwamba yeye mtu yuko na mafuta ya Mungu, na sisi tunaweka mafuta inaonekana na watu na kumwekelea mikono mbele ya watu ndio aheshimiwe na afanye kazi ya askofu bila wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Nitawasomea hili neno usikie vile linasema. Mafuta ya Daudi ilijulikana namna gani iko juu yake. Modole amenye kagatia na mafuta. Biblia inatuambia mtu hujulikana iko na mafuta kwa sababu ya kufuatwa na watu. Niyoto wa kormele mwani yako nikuwa kume nye kakamundo ena ke ena mabuta tatikiru ye nalele Daudi na kiumagazu na kiulela kuruga ide ya durama lele ya kaniyo aide nandu wa nyomba ya ide maibu ide ukugoli makituruka kulebe. Daudi wakati ilionekana ishara ya mafuta juu yako kabla wanadamu wawaja kutana waambiane tuweke mafuta mara Daudi yaliweka mafuta mara tatu na wanadamu kabla hawaja kutana wanadamu wengi. Isipokuwa Samuel peke yake mtumishi wa Mungu, Daudi alifuatwa na familia. Bwana Yesu asifiwe. Kufuatwa na familia yako, watu wamekuona ukibebwa, watu wameona ushi wako, inakuwa kwa mzana.
watu wanakuona ukitoa makamasi na wengine waliona ukikojoa kitanda alafu wakufuata haye ikugawa ina makuta but I'm all good sister unajua sister yako brada yako vile alifanya unajua kasoro zake na kwa hiyo lana wacha nione kama familia pia bei iko hapo familia bei si wame mtuwa mkwa mulikuja kusema angalia Dio risolto. Ora le vega nuvole. A tua è occhi le lì. Ma che cosa non ha quello? Non si vuole togliare le indaie. No, a lei non fa nulla. Ne vede la tua opzione di alle indaie. Le cuore, io non mi credo con un vegane. Le mondo, le vede un occhio. Dove io capo si, a quella lì. No, a lei non fa nulla. Ma che cosa non ha quello? È una cadaia di tempo. E io volevo dire che la gente non può fare la legge. E tu mi hai detto che non fa bene. Asante. Qua è che un mutuo a chi alza con papà ma futa, mutuo a quanza con le cani. E a quanta a metà vuota con la ma futa d'aria lui, li fa bene. Ma la fa bene a la tua casolosa cosote. Fa bene a la tua odaifua cosote. Fa bene a la tua la bisacco. Sote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa familia anajua girlfriend ya kwanza yako ni nani. Mtu wa familia anajua dhambi ya kwanza ulifanya nini. Mtu wa familia anajua uliiba kuku siku gani. Kwa hivyo ukiona amekufuata, si wewe ni mafuta. Na ndiposa Daudi wakaanza kumfuata, wakaenda kwa kifu. Adoakele kurumeli la Mungu na mkili kibeba. Aliyeona mawe na menyamaro, Mungu amenye kanea ya mafuta. Alumanya mali kete kwa hivyo ya mwure. Ukiona watu wako na problems. Zile zinaitwa complicated, complex problems. Wameanza kufuata mtu mwiko na mafuta. Ukiwa hauna mafuta hatuwezi kufuata. Akakua kwa na watu wale watu walikuwa na mashida, na matatizo, na batu. Mwono wote wale na vile. Aka hakuwa na mwaza siya kulewa, aliuka. Tulikuwa hivyo wamefuata na Mungu wakati tuliona watu wengine wamesitwa kulipa madeni wapo JCM wakisema haleluya tukajiona huyu kuna mafuta Mungu ambaye kanena mafuta wafu watoto tu Mungu tu inani ile watu wanakuambia na mimi naweza kujiua mimi hata nimeshindwa kulipa na hiyo benki inasema kichukua mambo yangu yote huyo mtu ukimwona anafuata mtu mtukio kwa mafuta kwa hivyo Daudi alifuata namba 2 na watu wabaya wako na mafuta na madeni Kiswahili nasemaje? Wacha nisome Kiswahili. Nasoma 1 Samuel chapter 22 verse 1. Na hiyo inasema hiyo maneno yote ya kusema ya kwamba Daudi in the beginning alifuatwa na watu wako na mashida, matatizo na madeni. Hiyo ndio sahihi ya kwanza ya kwamba mtu yuko na mafuta. Mtu kuwa na roho na ya Mungu 22 sikusema hapo na mafuta. Ni kusema ni tajiri. Mtu kuwa mlembo si kusema hako na mafuta, ni mlembo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kujua kuhubiri si kusema yuko na mafuta, ni kusema anajua kuongea. Mafuta inatambulikana kwa kufuatwa. Maana ukiwa na mafuta, watu wale wana sense kwanza. Ya kwamba they swear pia. Ni watu wale wako na shida. Biblia inasema hivi. Akaondoka huko akakimbilia Duramu na ndugu zake na watu wakamfuata wasu na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki mafuta ni ya kufurisha shida za wanadamu mtu anataka kukufa mafuta ndio jibrani hawakwenda kwa David kwa sababu hapo na pesa David hapo na pesa David hapo na nyumba alienda kwa kesi ni mafuta walifuata na kila mtu aliyekuwa na deni dawa ya deni sasa ni kusema ni mafuta. Kuna mwanamke alikuja kwa mtumishi wa Bwana akiwa na mafuta na madeni mengi, akasema bwana yangu amekufa, watu wote alikuwa na deni zao, wamekuja kunidai wanataka kuniuza na nyumba yangu. Na Elisha mtumishi wa Mungu alimpa suluhisho. Kama uko na madeni mengi na uko JCM, sasa uko mahali panafaa. Muda si muda mtumishi atasema vile utafanya na deni zako zitakwisha. Maana waliokuwa na madeni walimfuata.
Watu watatu waliomfuata ni kila mtu aliyekuwa na watu wote wenye usungu leo ni mwao. Ako divorce. Ana usungu. Ana mwanamke mke. Ana usungu. Amekataliwa na family. Ana usungu. Amefukuzwa kanisa ingine. Ana usungu. Ameharibiwa jina. Ana usungu. Hawa ni watu watatu. Walifuata mafuta. Kwa hivyo ukiona watu wako na usungu kanisani, kuna mafuta hiyo kanisa. Lakini ukiona kanisa inajaa watu wote wenye kufurahi, sio sio kanisa. Kanisa inataka watu wako na usungu. Toka mhubiri ya kuhubiri unalia machozi. Si kwa sababu ya vile anahubiri, ni ukikumbuka vile umekoswa, vile umefinyiliwa. Watu wote wako na usungu walifuata. Walikuwa na usungu mioyoni mwao. Wakakusanyika kwake. Akawa jemedali wao, nao waliokuwa pamoja naye walipata kuwa watu 400. Daudi anajulikana mpaka na mtoto mdogo, na alianza na 400 people. Leo hakuna mtoto, hakuna mtu hapa ajui Daudi ni nani. Na alianza na mtu mbaya. Hata wachungaji wake sasa mnaenda kuitwa, mwanze kuhubiri. Usifikirie ati mwaka wa kwanza na mapili ati matajiri watakuja kwa kanisa. Hata wewe utakuwa na deni kama wananchi. Matajiri wanakuja hapa wakiona ni kama unajua kule unaenda. Lakini ukianza hawakuji. Watu wale wanakuja kwa mama hapa na usungu. Mimi pasta nasikia kujiua. Hao ukiona wamekuja kwa mafuta. Mimi nasikia kama nitaua mtu. Hao watu wana usungu. Ni mafuta wanafuata. Wale wamefika ile tunasemaka. Nimefika mwisho pasta. Hao ndio sign ya kwamba mtu iko na mafuta. Ndio sasa tunaenda kwa neno la pili. Tunaenda kuwa na askofu. Mamlaka ya askofu ni gani? Qualifications za askofu ni gani? Hiyo maneno lazima tusome leo. Ndio tuweze kujua tunafanya nini. Na hiyo maneno tutaiona kwenye kitabu cha Tito. Kama uko na Biblia unaweza kwenda kwenye kitabu hicho cha Tito sura ya kwanza. Nisome mstari wa 5 mpaka mstari wa 10 na kitu hapo chini. The book of Titus. Chapter 1, verse 5. Unajua siku hizi watu wengi wanajiita bishop. Na mimi siwezi kusema kitu lakini Biblia inasema ya kwamba mtu atakaye kuwa askofu anataka kazi jema. Katika Biblia mzima ni kazi moja tu inaitwa msuri ya bishop. Na ndio sio like ile kuona tu bishop tuweka. Hii kazi ni jema sana. Ni kazi nzuri. Ndiyo bishop wote ni established. Na kwa sababu ya hiyo, kila mtu anataka kuitwa bishop. Kila mtu, ukimuuliza hata mtu mwingine ambaye hata kabisa unaona, hajafika na jina. Lakini Biblia wenye kuandika, walikuwa waangalifu sana. Wakasema ya kwamba, askofu aangaliwe vizuri, ndiyo tusiharibu kanisa la Bwana. Na hiyo ndio kazi ilifanywa na hiyo bodi imesimama hapa. Waliketi sini kuzunguza, kutafuta na kuangalia. Vile Biblia inasema, na nikipenda kukuambia askofu mtarajiwa. Every year tunasomanga hii qualification tena. Hata mimi huwa nasoma. Nikimaliza mwaka na sisoma tena, nione kama nimeanguka. Kama nimekosea njia. Na baba nikitaka kukua device every year, please review. Na usishoke. Every year tukienda kuruka mwaka, unasisoma tena unaangalia kama umepoteza njia. Maana katika harakati ya kufanya kazi tunaweza kupoteza njia kwa mambo haya. Basi Biblia inasema mstari huo wa 5 ndio nitaanza naye. Inasema kwa sababu hii nilikuacha kilete. Hiyo ni Paulo anaambia mtumishi wa Bwana, nilikuacha kilete ili kuyatengeneza yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuwa Mungu. Hiyo mstari wa 5 kwenye Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba that you may put things in order. JCN iliweze kuingia in the order of God, inahitaji kuteuliwa watumishi. Na Paulo alisema kwenye hii maneno, ndio uweze kuweka makanisa in order, you must ordain elders. You must ordain bishops. Na ndio tumekuja hapa. JCM itakuwa na onda kubwa mpaka hii revival iko hapa iende dunia mzima. Kwa sababu onda inaletwa na mafuta. Onda inaletwa na ordination and consecration services. Kuna wahubiri wazuri sana wako Kenya, lakini hawajawekewa wakfu,
Awaja waeka wakfu na mtu, awaja kukaniwa ordination. Ndiyo mambo yote ni disorder. Hapa na mambo mazuri kuna mwito, lakini mambo ni disorder, limana order inaletwa. Na uteusi. Na nikosa tukakuja hapa na bidii. Ndiyo hii kanisa mwanga in the fastest growing church in Kenya. Iweze kuwa na order, na iweze kuwa hivyo, iweze kuwa mzuri. Lazima iteuliwa watumishi. Na kwanza ni kuteuliwa mtumishi mkubwa, ndiyo hawa wengine wote waweze kuteuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma akasema verse 6, mstari wa 6. Akaanza qualification za watu wale watafanya kazi ya Mungu. Na ningependa kuambia watu wale wote wameketi chini, kama siku moja unataka kufanya kazi ya Mungu, lazima uanze kupanga maisha yako mapema ndio uwe qualified. Ukikosa kupanga maisha yako mapema, kazi ya Mungu itakukataa, ijapokuwa Mungu anataka uifanye. Akasema mtu asiyeshitakiwa na kitu. So, qualification number one ya kufanya kazi ya Mungu ni uwe wananchi wakiulizwa hawakushtaki. Hiyo ni kusema lazima tukiteua bishop tusikilize wenye dhambi. Wenye dhambi wanasema nini juu yake? Maana lazima mtu anayefanya kazi ya Mungu asiwe anashitakiwa na kitu. Uliza hiyo ni makaka karibu na yeye, kuna kitu kuna madaiba kuna kitu anachoshtakia. Ukiona uso wake vile inakaa kama inakaa kama anashtakiwa, unamwambia hawezi kutumikia Mungu. Jirekebisha. Kama naiba anasema kuku yake imepotea na ana suspect ni wewe ulikula, hawezi tena kutuambia utafanya kazi ya Mungu. Amen. Mke wa jirani alipotea na tunasikia ni wewe. Hawezi tena kufanya kazi ya Mungu. Ulikula nyama, ulienda ukakopa matumbo na hakulipa. Sasa alafu unasema ati utakuwa mtumishi. Basi haka, kama umekula matumbo si utakula sisi. Lazima uhakikishe kwamba unatekeleza maisha yako mapema, ndio ifusha ufanye kazi ya Mungu. Mtu asiyeshitakiwa kitu. Namba 2 inasema, mtu ambaye, inasema ni, basi nisome. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja. Jambo la pili ni kwamba mtu akiwa na wake wawili anakuonyesha saini ya tamaa. Na ndiposa Biblia ikasema kwamba mtu anatakana awe na mke mmoja. Kwa hiyo watu wale walipata wake wawili, hata kama wanapendana sana na wanaishi pamoja na umepanga timetable vizuri ya kwenda kwa huyu na kwenda kwa huyu. Sasa wewe fanya kazi ile tutakupatia kanisani, lakini hii tunafanya hapa mwashara nani. Tunaweza kufanya shema kwa kushiba metaba ya kanisa, kusimamia shakula hile tunapeana hapa inje, hiyo unaweza kufanya. Lakini hii utatukua tia, utatushikisha kama ya kuwe na watu kukarua na watu wengi. Na unajua kia mwanaume iko duniani, kuna kitu inakuwa ndani yake sana kingetaka wanawake wengi. Na kwa hivyo mtu ambaye anasimama hapa lazima awe good example. Na tuliketisha mke wa askofu mtarajiwa shini, tukamuuliza kama kuna madam